Hi guys, welcome to my YouTube channel. Wanted to show you my 15 million Discovery 4. Nilifika bei, only bought it at $2 million. How much is that in Kenyan money? Siuliza tukwenye na kuwanga nikitoa li. Wee bro, wana kuwa gari yangu picha. Eh? Wana kuwa gari yangu picha. Mini bro. Pole, pole, huza. Sia, sia, njoo. Mataka aje la mingi. Hakuna. Pole, I'm sorry. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha.